Asante sana. Twende kwa kakaangu Mr. Abdalla, Mkulazi Sugar. Ukiangalia kwenye taarifa zenu inaonyesha 92% ya nafasi za ajira mlizozitengeneza kwa watu wenye umri wastani wa umri wa miaka 45. Tunaweza tukapata success story ya katika hizo ajira mlizotengeneza vijana walio kwenye mnyororo wa thamani, na pia kwa hawa vijana ambao walioko hapa wanawezaje kuingia kwenye mnyororo wa thamani ikiwa kama sehemu ya fursa kwao? Karibu. Asante sana. Nashukuru kwa sisi Mkulazi, kama ulivyosema, zaidi ya 90% ya wafanyakazi wetu na vijana ambao wako kwenye mnyororo wa uzalishaji wa sukari ni vijana, na wengi ni chini ya miaka 35 kwa Mkulazi. Na tuliwezaje kuengage vijana? Sekta ya sukari siku za nyuma makampuni yalikuwa naendeshwa na serikali, baadaye yalibinafsishwa. Baada ya ubinafsishaji, kwa hiyo kampuni zote kubwa sasa hivi ni private: Kilombero, Tibwa, Kagera, TPC. Baada ya muda serikali imeamua kuwekeza tena kwenye sukari. Kwa hiyo sisi ni taasisi ya serikali lakini tunajiendesha kama private kibiashara. Kwa hiyo tulipokuwa tunaanza, na tumeanza ni greenfield project, tumeanza na msitu. Kwa hiyo toka mwanzo tulichukua hatua za kimakusudi kabisa. Kwanza kutengeneza kada ya vijana ambao watakuja kuendesha kile kiwanda. Kwa hiyo tuliengage kwanza, tulili na vyuo vya VETA na chuo cha sukari cha taifa Kidatu. Tulitafuta vijana VETA tukawapeleka kule kuwafundisha mafunzo kama technician na kama artisans ili waje wafanye zile kazi, na tulianza nao toka wakati tunafanya installation ya kiwanda. Kwa hiyo na kwa muda wote huo tumekuwa equal opportunity employers. Tunaangalia ngazi zote za vijana, hata wale ambao kwa namna moja au nyingine labda wana ulemavu, tumekuwa tunawapa kipaumbele, kwa sababu kikubwa ni kwamba kijana anahitaji kupata exposure. Once exposed, na kama ana determination anaweza kufanya. Kwa hiyo ndio imekuwa silaha yetu. Na kwa hawa vijana sasa ambao tunatarajia kesho watakuwa graduate, hapa kuna vijana wapo mwaka wa 3, wapo mwaka wa kwanza. Tuongelee pengine hawa wanaotarajia kumaliza masomo yao hivi karibuni. Kuna namna yoyote Mkulazi mna wachukua hawa vijana na kuwasaidia kwenye mnyororo wa thamani? Kuna kusema ukweli, kwenye tasnia ya sukari kuna fursa nyingi sana. Mgeni rasmi hapa alisema asubuhi, mkoa wa Morogoro kwanza unaongoza kwa uzalishaji wa sukari. Tuna bahati ya tuna viwanda vitatu sasa vikubwa na kingine kimoja kinakuja. Kwa hiyo fursa ziko nyingi kwa vijana, na labda niseme tu mnyororo wa uzalishaji wa sukari ni mkubwa sana. Ukianzia maana malighafi kubwa ni miwa. Lakini kwa hiyo kuanzia kazi za kilimo, kazi za usafirishaji, kazi za suppliers wa agro inputs, kiwandani kwenyewe kuna kada mbalimbali. Kwa hiyo tuna network kubwa, lakini kubwa sana ambalo vijana sasa hivi wanatakiwa walifanye kulingana na nilivyoona muendelezo wa sekta hii. Kuna maeneo ambayo labda niyaseme, maeneo ambayo vijana wanaweza kujiajiri moja kwa moja kwa kulinganisha na kuungana na fursa zingine kama za kifedha na kadhalika. Kwa mfano, sehemu ya wakulima wa miwa. Kwenye program ya Cane Growers Development sisi tunatoa support kubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi waliopo karibu na maeneo ambayo kiwanda kipo wananufaika na kilimo cha miwa. Kwa hiyo tayari tuna wakulima 304 ambao wameshakuwa registered, na tayari huo ni msimu wa 3 wanatuletea miwa na idadi yao inazidi kuongezeka. Jambo la kufurahisha, katika wakulima hao 50% ni vijana. Wow, makofi jamani. 50% ni vijana. Kwa hiyo sio sehemu ambayo kijana akija atashangaa. Vitu vya bottleneck ni issue ya, kama tuliongea hapa asubuhi, issue ya financing. Kwa sababu investment kama Cane Grower inataka initial investment ni kubwa kidogo. Lazima apate shamba, lazima apate pembejeo, lazima shamba liandaliwe vizuri. Lakini nje ya hapo kuna fursa sasa kwenye za uzalishaji kiwandani kwenyewe.
Sisi kiwanda chetu tumeanza uzalishaji mwaka 2003, lakini kutokana na mahitaji ya sukari tuna expand, tunazidi kuexpand. As we speak tumeajiri watu 2135 katika peak, katika kada zote. Hao ni direct, baadhi yao ni seasonal kwa sababu ni ule muda wa uzalishaji, lakini wale permanent kabisa tuna watu 500 pale. Katika hao 30% tayari ni wanawake. Kwa hiyo ni kampuni ambayo inakuwa na tunategemea kutoka kufika uzalishaji wa tani 50,000 za sukari kwenda tani 75,000. Kwa hiyo kuna fursa katika kada mbalimbali ambazo nitapenda kuzieleza baadaye. Asante sana.